mahala alikuwa anaishi Sultan Salum Kimolo. Harith Uthman Kosa Sanda na Hato Ibn Mrivu Al-Bolesi Al-Iranji, mwandishi maalumu wa Samahat Mufti Jumhuria, Sheikh Al-Haji, tumuite huyu Salum Kimolo Sultani, ni alifanya makubwa sana kwenye Uislamu. Ni kwamba alifariki mwaka 1947 na hapa tulipo ni kwenye msikiti. Msikiti huu ni wazee msikiti ya awali kwa hapa katika wilaya hii. Inawezekana kabisa ni msikiti wa kwanza na Ijumaa ya kwanza katika wilaya hii iliswaliwa hapa. Huu msikiti wa ndugu ulijengwa na kukamilika mwaka 1910 na maanisha ni miaka 113 sasa, huu unaenda 114. Na nikiangalia jengo, bismillah mashallah, msikiti huu uliojengwa na Sultan Salum Kimolo. Kwa ujumla, Sultan Salum Kimolo ambaye ndiye muasisi wa Uislamu katika maeneo haya nimesimama hapa, wakati tunapoelekea kuadhimisha au kukumbuka wazee kwa sababu kwanza mwandishi maalum wa Mufti, lakini nimefika hapa katika mlolongo huo, lakini mwenyeji hasa wa maeneo haya. Zamani Bonisha ilikuwa kwenye kata hii, yani kijiji nilichozaliwa kilikuwa kwenye kata hii ya Kolo, lakini sasa Bonisha yenyewe ni kata ikiwa inajumuisha vijiji vya Itiso, Polisi na Bonisha yenyewe, lakini ni maili 6 tu kutoka Bonisha mpaka hapa. Na kwa sababu hiyo basi mimi naomba kuanzia tulioko hapa, Sheikh Abdallah Hussein Hafa, mimi nikuombe, naomba mimi niombe mimi kwa niaba ya mzee mwenyewe Sultan Salum Kimolo, mimi nijipe usultani sasa hivi kwamba ni msikiti wa kwangu. Imamu sikunyang'anya msikiti, lakini wewe ni imamu tu, lakini alijenga, alifanya juhudi kubwa. Na ukiangalia hili jengo ndugu yangu, utafahamu kwamba lilikuwa pengine kwa wakati huo inawezekana ndio jengo zuri kabisa kuliko yote katika maeneo yote haya. Lakini huko nyuma inasemekana walikuwa wamejenga ile nyingine ya msikiti hapa na kulikuwa kunaendelea ibada. Kwa hiyo kwa maana hiyo hapa, kwa maana msikiti inawezekana ulikuwa na miaka 10-20 huko nyuma walikuwa wanaendelea kufanya ibada eneo hili. Kwa hiyo utaona kwamba walifanya juhudi, nguzo imara kabisa. Yaani ukiangalia bati, ukiangalia makenchi yale, unashindwa kufikiri miaka 100 vipi linabaki kwenye uzima. Na ukizunguka nje utaona uimara wa mawe, utafikiri imejengwa mwaka jana. Hasa kwenye baadhi ya kuta unaona kama imejengwa labda mwaka jana hivi. Huku ndani ndio utaona paa kidogo kama limeathirika. Mimi ningeomba kwa sababu nimeswali hapa, na jambo la kwanza niliona hapo kuna shida hapa ya amplifier ya kwanza pale, kuna vioo. La pili, mimi kwa mapendekezo yangu, hili paa ambalo tuseme dari ya udongo, hii ni nzito sana, inaweza kuwa inasababisha kuathirika kwa ukuta. Hii kwa sababu za mbele, hii inabidi iondolewe. Lakini mazingira ya nje yanahitaji kuwekwa sawa, na ukarabati wa hapa na pale, papendeze, pawe na rangi makapeti, kuwe hapa na kitu kinafanyika. Kuna madirisha yawe vizuri, milango iwe vizuri. Kuna maeneo yana ufa ambao unatishia kidogo, yawekwe sawa, na mambo mengine mengi. Na baadaye pawe pazuri kabisa hapa, aliyefanya ameondoka. Mimi ningeomba basi rasmi kabisa, kwa idhini yako Sheikh Abdallah, na bila shaka umetoa idhini, dini wametuletea wao. Alikuwa anakwenda mzee huyu kusini ya Sudani, Mombasa, Komoro, kuwaleta walimu kuja kufundisha. Alikwenda huko kutumia mali yake, akili yake, nguvu yake, wakawa wanakaa kwake, anawahudumia, anawalipa, anafanya nini yeye mwenyewe. Walimu waliofundisha maeneo mbalimbali kama walivyosema Bonisa, kata mbalimbali mpaka huko Kelema, Mondo, Busi, Tasi, walimu walipelekwa maeneo mbalimbali huko Sawi, Bereko na kadhalika. Sehemu mbalimbali walikuwa wanapeleka walimu ambao ndio waliofundisha hawa ambao wanaotamba na Uislamu hapa sasa hivi, kwamba sisi ni Waislamu ulitoka hapa. Sasa alifanya alichofanya, sisi tuendeleze. Basi tufanye hata dogo tu lile lile ndani ya uwezo wetu. Basi hata hii mic tu isikorome, amplifier hapa isikorome, iwe safi.
Hii kuna jambo lingine hapa, inaonekana hakuna umeme wakati kijiji hiki kitukufu kina umeme. Sasa yeye mwenyewe akifufuka leo hapa atatuambiaje kwamba niliwaachia Mwenyezi Mungu, niliwaachia mtume, niliwaachia dini, niliwaachia ustaarabu, nikawaachia, niliwaletea njia ya kwenda peponi. Alafu sasa hili dogo ndio litawashindaje hili? Na hapa katika wilaya hii ya Kondoa tuna watu wazuri, tuna waheshimiwa, tuna watu matajiri, tuna wafanyabiashara, tuna viongozi wa serikali. Na aliingiza usamu kwenye nyumba, alisilimisha vijiji kwa ujumla. Kuna mahali vijiji vimesilimu jumla jumla kabisa, vizima vizima, vitongoji, familia na kadhalika. Yaani mtu kama ameweza kusilimisha watu 1,000, 2,000, 3,000, 5,000, 10 aliyosababishia Uislamu, ni lazima tukumbuke. Mimi naona Sheikh Abdallah, yani iko haja ya kuanza kufanya japo kitu kidogo kwa sasa, alafu baadaye tuangalie. Wapo watu matajiri, kuna taasisi mbalimbali, huyu alifanya kitu, hawa mkoa wa Dodoma, wa kitaifa, wa kimataifa. Kama alikuwa na uhusiano na Kenya na Sudani na Komoro na Uarabuni, waliozikwa humu ni masharifu na watu wengi wa Arabu, inasemekana walikuwa wanatafuta humu hata Kiswahili hawajui, maana walikuwa wanatoka ng'ambo. Nazo taasisi za ng'ambo zinaweza zikatusaidia. Sheikh Abdallah, kaa hapa kama kwako, imamu, kaa karibu na watu. Tunapoombea maana yake tumekipokea walichokileta, maana yake tumekikubali, maana yake tunatambua walichofanya. Sasa kazi yetu sio kuwaombea tu, kazi yetu ni kuendeleza. Na moja katika kuendeleza ni kuendeleza msikiti wake aliouasisi huu, ambao huu ni msikiti, tunaweza kusema msikiti mama wa misikiti yote. Kila msikiti utakaoona wewe katika wilaya hii na katika mkoa huu utakuwa msikiti huu ndio msikiti mama, ndio uliozaa hii misikiti yote unayoiona, kuanzia ukipita Babati mpaka unapoingia Dodoma, mpaka eneo hili la Singida, mpaka eneo hili la Kiteto, kote maeneo haya msikiti huu ni msikiti mama wa misikiti yote hiyo. Sasa umama basi uonekane, na mimi naamini mbele ya Mwenyezi Mungu tutakuwa na swali fulani la kujibu, tutakuwa na swali la kujibu kama hatutafanya kitu. Mimi nasema inshallah tuamke kwa namna mbalimbali, mwenye uwezo wa kufanya kitu afanye, mwenye uwezo wa kuleta kitu alete, mwenye uwezo wa kukarabati akarabati, mwenye uwezo wa kufanya hili na hili anaweza akawasiliana na imamu. Yuko hapa, kuna naibu imamu, yuko Sheikh wa kata, Sheikh Abdallah yuko hapa na wengine. Hakuna kisima cha maji hapa, tunapata tabu ya kutawadha na mashirika mengi. Kama vimechimba visima maelfu hapa, sasa hapa ambapo ndio kwa mama hapa, hapa ndio kwenye msikiti mama panakosaje maji? Umeme huko kama mita 100 kadhaa hapa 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 kijijini. Sasa unashindwaje kufika hapa na serikali ipo na wabunge wapo? Ni haja tu, ni swala tu la kushirikiana. Maana yake msikiti huu ni wa kumbukumbu, kwa hata ukarabati wake lazima ufanyike kwa kuzingatia kwamba ile picha ya awali isipotee, au sio wazee? Kuna nguzo naziona hapa za ajabu kabisa, nguzo imara, nguzo nzito, nguzo ina miaka 100 na kitu, lakini haijatetereka. 100 na kitu, nguzo haijatetereka, kuta nzito. Yaani mimi nasema hivi, sidhani kama kwenye wilaya hii au mkoa huu kulikuwa na nyumba nzuri kuliko hii, sidhani. Hii ilikuwa ndio nyumba nzuri zaidi, tena sio nzuri tu, lakini ni imara, kwa sababu hii miti iliyowekwa ambayo haijatetereka miaka 100 na kitu, hii hapa lazima waliomba na dua nzito hao wazee. Hawakujenga tu hivi, walifanya dua nzito sana, vinginevyo na matetemeko na mvua na jua na nini na baridi. Lakini hakuna, milango iko imara, imekaa vizuri. Mwenyezi Mungu awalipe huko waliko. Sisi tuombe dua hapa, nisaidie, tuombe Mwenyezi Mungu hapa, ili Mwenyezi Mungu atufungulie, atuletee imara na atupe nguvu, na awaleze hao ambao wanaweza wakatusaidia.